Habari kaka? Salama tu, karibu tupo bwana. Wabecha. Chinke mienda. Nani mjinga bro? Antevo che mienda. Hizi ni nguo nauza nguo. Usa, usa hende ku. Akwe chi t-shirt. Sawa ni t-shirt ndio, lakini nguo nauza nguo, ni t-shirt sawa nauza nguo. Bei kiloni. Unaongea lugha gani? Hebu ongea Kiswahili tuelewane kidogo. Makani onde miro makani kwani? Nene nalebo cha mienda, makani atakuwa kama makani. Kaka, sikiliza maswala ya magani mienda nini? Ongea lugha inayoeleweka nikuelewe nini? Natoka era kwa kitu nene nalebo kiche mienda. Hicho na vitara linki ro kanisa. Mungu wangu na mienda auze kaka hapo. Kina kime? Hii ni nguo nauza. Sawa, nauza t-shirt ya mtumba. Wewe shida yako nini? Ushida. Ushida ya kilo mboliane. Afroti kwele nini ndo lakini. Ushida kwa kilo mboliane. Unacheke. Kwa ni ndebile? Ndebile ndio nani? Una... Mimi nimekuambia hivi. Nauza nguo ya mtumba. T-shirt. Tatiso kiswa hili. Kiswa. Bwana nende sukuma. Sawa, wewe ni msukuma, una shida ipi? Kwa shida na kwenda kirumbulia nene aneka kakaya kwa nini bonte vile? Irumbulia yako ndio nini? Hivyo wewe kuongea lugha ya taifa? Sasa kwa taratai na watu wasawapa kiche. Hivyo kwa nini kale shamba? Sijakwambia tai, nimekuambia ongea lugha ya. Ninaona kuelewa kake kwa roke yake. Odoto joko swala tai wa swala katishe. Tunajokuonekana ule nchambe tai kamera kulu swala shati ya chipungo. Umesoma shule? Shule. Fanya ruakanga. Sija ruakanga ndio nini? Nimekuuliza shule umesoma? Sasa wewe mama mama ndio nini? Ndio nini? Kwani unene ni ndani na sasito kitu? Wewe unaona kahani ndio yani tebo tola kwani na hicho la t-shirt. Yeah, t-shirt nauza. Mwesho sulo chako yo hena era chinga lulu. Wewe mimi tena nimekuwa mjinga kwako. Mimi mjinga? Na wewe chaka ipe chinga. Mimi sio mjinga, mimi nauza nguo. Acha habari ya umetumwa wewe. Maana tutitoli chocho wakayo mbele. Tatizo wewe ulitulule njanja. Sio mja, sio mja, nakwambia mimi nauza t-shirt afu naambia mimi. Anko unaona leo na tebe ule pe chinga. Bro tuheshimiane. Sawa, tuheshimiane. Mimi si mjinga. Wao watu wa, siongee lugha ya taifa nikuelewe. Eh? Sasa ule nyetekeja na sware tai na sware tai tai tai. Sasa t-shirt hizo si je kwambia uvae tai. Nimekwambia ongea lugha ya taifa ili mradi tuelewane. Mimi nauza t-shirt afu naambia mjinga. Yako ni t-shirt ile tai yangeni ingeza kina t-shirt. Nauza t-shirt. Ongea lugha ya taifa tuongee. Yao naona bochaka urupe hiki. Hivi unaongea lugha gani wewe? Sikuelewi. Atalee bilo nene ndi mholano, nisa ya kini ndi mholano. Weshimiani. Tewa note tuke hii. Hii ni biashara. Maswara kuniita mjinga, sitaki. Warure norwara. Tena mimi... Warure norwara norwara wujaka mienda. Unaonge lugha gani wewe? Ndewa nopicho uchaka, tima katoe mienda yako nenaja. Aki ya nani, mtihani. Sijui lugha watu wengi wanatoka wapi na lugha zao. Uminauza nguo, sina masiara, unaongea lugha sikuelewi nini za. Watu wengine sijui watu wametoka wapi, lugha zenyewe zieleweki, unaongea lugha jinga jinga ndo nini sasa? Ah. Biana siku tubule hapa. Bora nienda. Kero kweli kweli. Jinga jinga koma jinga. Jinga na yeye.
kutoka niche, nimekaa hapa. Yani hii njia hii. Yani hata matemo hawapiti. Unapita tu mtaa unakuta kila mtu ana demu, kila mtu ana demu. Mimi na demu wangu, mimi na demu wangu, mimi na demu wangu. Obesero huru masikini ababisa. Matemo hatupati. Si kwa sababu ya pigo zangu. Mimi hata sielewi. Paka mwisho nimechoka. Mpashe kutukuduma kuteba Kiswahili. Kini mpona Kiswahili na kiongea. Oo nyo naongea kaji. Sii vivi kama na kiongea. Kumisa otu pande keba kini. Kuru wacha kumapa kiongena ina temu wako. Kuri mwena na temu wako. Kuri sangka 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 temu wako. Kuri I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. Leo nimepambana. Hivi wewe ni mzimu? Ni mtu na akili zako timamu? Tata, lakini mimi sinazungumzia upendo wangu kwako wewe. Nimekupenda. Kupenda? Mimi nimekupenda. Nipendo mimi? Nataka niwe. Na mtu kama wewe? Hebu jipandisha jishuke kwanza. Kuipanda kineuli yenu, kuipanda kineuli. If you are a bottom to wa kunisaidia mimi tu jamani huyu kaka. Kibali. Kwa mama ndio kaka. Mambo vipi? Mbona ziba? Tukaelera kore mpaka kidogo. Mambo vipi? Nakusalimia. Omba kampo yoke kwa Shinyanga. Yaani kakaangu, yaani huyu mtu hata ndo simuelewe. Sijui ndo katokea Bariadi lakini angalau ustahili. Mtizoni tuchowe mwana talewe wa nilimpanga. Sikiliza basi kukwambie blaza. Mimi huyu dada nimetokea kumpenda. Nimetokea hivi nikamuona. Sasa namuuliza jina lake, hataki hata kuniambia. Sawa. Au unakuja unaniambia si makambo, makambo, makambo. Mimi namjua si makambo machimu. Achana na swala magambo machimu, magambo. Na nakuuliza swali, una shida gani kwa huyu dada? Kasikita na kwa shida magani. Simaanishi kwamba anaitwa shida magani, na kuuliza una shida gani kwa huyu dada. Sema sema anaitwa Kashita. Mimi nimemuuliza jina lake anaitwa nani, akuniambia. Hata ndio umekuja kuniambia tena asante blaza, kwani ulikuwa na maongezi na yeye? Sikiliza nikwambie, sawa. Mimi muona muda mrefu mnavutana, mnavutana, mnavutana. Huyu niko na kuna nini? Ndio maana nikamwona nje nikuulize, wewe una matatizo gani kwa huyu dada? Kwa matatizo akabia kinse nkao na wane. Kaka, usikia nikwambie. Makubwa. Huyo matatizo tena yalikuwa nzengano ndo nini? Atakusumbua. Nzengano ndo nini? Basi huyu mtu ni kichaa. Nzengano ndo nini? Ni ndani kabia kiageke do, nakangwikola baba. Dada, pole. Kazi kwako. Kaka. Twende zetu achana naye huyu. Twende zetu. Atusumbua. Matatizo matatizo wanokema. Kwa kwa sababu ya soa na rekiba manera mchini kwa sala tu moto. Wachakane onacho nini.
nitoke mjini bwana reka. Yani nkaha. Yeah. Amagari yarahita na gusa. Ngoja yarabita na gusa. Nasohoye mjini. Hauza mjini? Leka abakobwa biza. Leka ndapize pamba. Wewe. Leka chan. Hauso. Ubona? Sohora stand hadia. Hadia stand. Ehe. Haugenda. Genda we na zile nyene yoro. Moja kwa moja. Hausoranga usanga. Usanga bintu biza bachinga. Ah biza. Aba habicha bari ngao. Genda au songao hitana. Haugenda. Ehe, au nsanga ngasa jiwe duki nini? Duki nini? Vifaa, ma DVDs, maki. Vinshi. Ehe, au songao sasa. Songao, baza. Bara kubuhira gusa sharobaro iki handi ngaho. Songao, haugenda sasa ugaruka. Muhira, au iza muhira wanje. Nyumba imwe, inizi. Irosha, ya we Irosha. Usongao sasa, utemuka sasa ugendo. Usohona we, usohona. Usora, muhira wanje, ngaha. Ndakubwira ndeka. Ah, kubita je. Ubona bwana binamu? Ndeka. Usonganga muhira nga, usonga ego ubaza gusa sharobaro kigoma. Aruma kufuria na koni. Ndagukubita ndeka. Orondiki. Okubita akempanganya kabaya. Kubita jewe, kubita jewe. Nempa ovugiki basubule ovugiki ubukorera kwa nkoje mpaka tege kutuma kiyerero enkoje ndeko yompaka iki sukuma kiyerero ndeko ndakukubita makofi nga angeka makofi yadi nawe sawa.